Salamu alaikum mzee Abdalla. Ni Sheikh Sultan Mubaba kutoka Msikitini Masjid Musa. Juma karimu mzee, lakini lipo jambo huko. Na mzee Abdalla, sawa, kumbuka zile ndala zilizopotea hapa mlangoni Msikitini tukiwa ndani Juma tunapiga swala. Na msasa siku ya leo nimepita kule sokoni Kongowea nikampata kijana wako Omar yoziuza pale. Na mna hata kesho nwa zangu zipo hapa. Sa tulivyoelewana hapa Msikitini kwamba wewe na familia yako msije. Msije kuswali huku maana kama mtakuja na nguruwe hapa siku moja. Na mkisha utamuongelesha kijana wako Omar, naona yataka kuchumbia msichana wangu Amina. Nami sitokubali kuwa babu ya majambazi. Maana bwagu atamzaa bwaguzi. Mimi sitokubali kuwa babu ya Taliban ama Al-Shababu. Na msasa siku ya Jumamosi wewe utangoja siku ya Jumamosi kisha utaelekea kanisani. Utajaribu kule labda watakupa uchungaji. Na mzee Abdalla, saa hata pilau ya Ramadhan ilivyopotea sitojua ni mama Omar. Na mzee Abdalla, saa utamuongelesha kijana wako atawauzia wote aliowaibia kama mimi. Na mzee Abdalla utamsalimia mama Omar. Kisha siku moja mtaibaba baya mtalani wenye. Aya, sante mzee Abdalla. Shukrani.